Ya que ama. Ama. Waheshimiwa wageni wangu walikuwa wenye wabwana, hawa ni winners na wametufurahisha kweli kweli. Naomba makofi mengi tafadhali kwa ajili yao. I say naona kuna mtani tena mwingine sijui pale mlangoni hiyo. Tumekuja. Kaliza naye tu jamani awaachie njia huyo. Hapo mwezi kuingia hapo. Ni kama amesimama huyo mbele. Mambo ya watani. Kateni cha kwake aende. Matulumbeta tulikuwa na kwaya kanisani, naomba ule keki.
Hizi ni hasira za kwa DJ jamani, nisamee tu. Kwa niaba ya mwenyekiti wa kamati, unaweza ukanitajia ambao wamekuja yeye na mke wake, nataka waje wafungue pamoja muziki siku ya leo, ambao unaona yuko yeye pamoja na mke wake, naomba uniitie hapa mbele. Nataka kutoka kwako na pia nataka kutoka kwa bibi harusi wetu.